Naam, tunaanza na taarifa za tanzia mtazamaji, ambapo watu 12 wamefariki kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea katika daraja la Nithi, kaunti ya Tharaka Nithi mapema hii leo. Naam, waliofariki wote walikuwa kwenye gari moja aina ya matatu iliyokuwa ikiwasafirisha abiria waliotoka hafla ya chama kurejea nyumbani kaunti ya Kajiado. Naam, Gatete Njoroge anaarifu, huku familia za jamaa walioangamia zikiomboleza jamaa waliofariki kwenye ajali hii ya asubuhi. Nyuso za huzuni, mshangao na majonzi ndizo zinatulaki tunapofika nyumbani kwa marehemu Anjeri. Jamaa na marafiki wakifika kuliwaza familia yake saa chache baada ya ajali iliyosababisha kifo chake na mwanawe wa mwaka mmoja Gladys Mwihaki. Fredi, tulikuwa na Anjeri, akaniambia anaenda grupu huko Meru, walikuwa naenda mahali kunaitwa Kariene. Tukaachana na yeye kama wataenda the following day, wakaraukia asubuhi, wakaenda huko Meru, wakaenda wakafanya occasion yao vizuri. Na tulipata ripoti saa 9 usiku kuna ajali inatokea huko Meru, na tukapata habari kuwa msichana wangu na mtoto wake waliaga pale, na sasa tuna shida kubwa. Kabla ya ajali, Njeri na mwanawe walikuwa miongoni mwa watu 22 wakiwemo watoto wawili waliohudhuria hafla ya chama kaunti ya Meru. Video hii ikionyesha saa chache kabla ya ajali kutokea. Our matatu was the first one to veer off somehow, but the driver was able to control it, so we went back to the truck. And then the matatu, the 10-seater behind us, which had 10 people and 2 children. So he came to overtake us and he ended up losing control and veered to the other lane of the towards Meru and came head on collision with a Hilux pickup. Zasu anasema walisimama na kukimbia kuwaokoa marafiki wao, ila ilikuwa changamoto hadi pale wazima moto na maafisa wa usalama walipofika na kuwasaidia. Watu 12 wakiwemo wanawake 8, wanaume 2 na watoto 2 walifariki katika ajali hiyo. This is a place where there is a proper marking, proper road infrastructure all through, right from when one approaches this spot, either from the Nairobi side or from the Meru side. Manusura wawili walipelekwa hospitali za Chogoria Mission na Chuka. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen.